Aliyeko mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amekana madai ya kumpiga kofi Steven Masinde ambaye alikuwa mwanakandarasi wa ujenzi wa madarasa matano katika shule ya msingi ya Lurare mjini Kamukuywa eneo bunge lake la Kimilili. Kandarasi hii ilikuwa ya thamani ya shilingi milioni 4.4 na inadaiwa kuwa Masinde amepokea malipo ya mwanzo ya shilingi milioni 1 kutoka kwa hazina ya CDF ya Kimilili ila anasubiri kulipwa shilingi milioni 3.4 kabla ya kuyapokeza madarasa hayo kwa uongozi wa eneo hili. Hata hivyo, mbunge Barasa alifika shuleni humu hapo jana kuzindua madarasa hayo, jambo ambalo halikumfurahisha Masinde anayedai malipo, na ndipo hapo mvurugano ulitokea na Barasa akamnyaka kofi Masinde mbele ya umma. Masinde pia anadai kuwa walinzi wa Barasa walimjeruhi na ameripoti katika kituo cha polisi cha Kimilili. Wakati huo huo, wanakandarasi wengine waliokuwa wanaendelea na zabuni tofauti za eneo hilo sasa wanaitaka idara ya DCI kumfikisha mahakamani mbunge huyo, wakisema kitendo cha kumzaba kofi Masinde ni udhalili tu kwa wanakandarasi wote. Mheshimiwa Mtambai, ya kwamba sisi hatutaki kuona waheshimiwa wanapopeana kazi tena wanarudi nyuma hawalipi, wanaanza kung'ang'ana na makontraktors mpaka unaenda unapiga contractor in public. Mimi nimefika hapo napata wanafunzi wako nje na kijana mwenyewe akakuja, alafu kwa vile ni rafiki yangu nikaona sijui alienda kujisaidia na alikuwa hajafunga siku. Mimi naona gari yake ndogo iko ndani hajafunga, nikasema waje nikimbie nimwambie please gari garage yako iko empty, iko wazi, funga zipu, funga duka. Sasa wakati nifika pale kumwambia namna hivi akatoroka mbio, akafikiria nilikuwa nakwenda kumpiga.